Habari wadau, leo nimeamua kuja na topic au concept ambayo itasaidia watu katika tatizo ambalo linawakumba sehemu tofauti tofauti. Tunajua kwenye nyanja ya IT kuna mambo mingi kabisa, na kitu kikubwa kabisa kwenye kazi zetu hizi ni issue ya internet, yani traffic control management katika taasisi ambayo wanafanya kazi au organization yoyote, linakuwa ni issue kubwa. Kama tunavyojua kuna kuwa na wafanyakazi ambao wengine wanaingia ofisini wanafanya vitu vyao, lakini kikubwa wanakuwa wanatumia traffic kubwa, aidha kwa kuangalia movie na kufanya vitu ambavyo vingine vinakwamisha vitu vingine. So leo nimeamua kuja na concept ambayo tunaweza tukatumia kwa ajili ya kusolve hii changamoto ambayo inakumba watu wengi wa IT na inawaweka kwenye pressure kubwa sana na malalamiko makubwa kutoka kwenye taasisi yao kwa internet kwa nini na kwa mbovu na masuala mengine. Hivyo nitakuja na concept tu ndogo kuelezea kitu kinachoitwa firewall. Nadhani kama utakuwa ni mtu wa IT, una concept au idea ya IT, unaweza ukajua nini nimekusudia. But tunapozungumza firewall, na maanisha hii inakuwa ni network security. Network security ambayo inakuwa inatumika kwa ajili ya kucontrol incoming traffic, kucontrol zile bandwidth au zile traffic ambazo zinatumwa kuingia kwenye network yako, local area network, na vile na control outgoing traffic ambazo zinatoka kwenye local area network ya kwako ambayo umeestablish either home au kwenye office kwenda kwenye worldwide network. But firewall zipo aina nyingi. Kuna firewall za hardware na vile kuna firewall za software. Hardware firewall just is a device ambazo ziko ambazo zina pre-installed software kwa ajili ya kucontrol hizo bandwidth, na vile kucontrol bandwidth ambazo zinaingia na kutoka, na vile kucontrol jinsi gani bwana traffic gani atakayoenda gani, au website hii inaitaka service hii itumie bandwidth hii hapa, service hiyo itakuwa inatumia bandwidth yani mambo kama hayo. Unaweza umenunua hiyo device ikakusaidia. Lakini vile kuna software ambazo ziko tofauti pia, unaweza ukainstall kwenye network yako zikakusaidia pia. Ila kwenye software kuna software ambazo zimekuwa customized na vile for commercial. Unaweza kaingia kwenye website, kwenye web browser, ukasearch hizo software. Zipo nyingi tu, lakini ze cost. Ila kwa upande mwingine kuna software ambazo ziko free kabisa, kama binadamu au kama mtu wa IT unaweza ukatumia free open source. So for me, kutokana na idea niliokuwa nayo leo, nimekuja na idea tu kwa ajili ya vipi tunaweza tukaestablish hiyo network au hiyo security measure kwa ajili ya kucontrol bandwidth kwenye ofisi zetu. Nitakuja kwenye free au open source software. Na ninaposema open source software, sio kama software ambazo zitakuwa zina madhara. Hizi nyingi ni Linux software, na kama tunavyojua Linux software ni software ambayo inakuwa ni open source. Yani kudownload yake ni free, na vile unaweza uka customize according to what you want. So tunapokuja kwenye issue hii, kuna firewall tofauti ambazo ziko free kabisa. But for today nitazungumzia firewall moja ambayo nahisi ni very useful na inaweza ikakusaidia kwenye organization au taasisi kwa ajili ya kucontrol hizi issues za bandwidth, na vile kucontrol website gani watumie, website gani watu wasitumie. Sana zitakuwa zinasaidia kwenye mashule,
kwenye vyuo, aidha vile vile kwenye taasisi zetu. Unaweza ka block some website, example, sitaki kutumia watu kwenye ofisi au shule, sitaki watumie Facebook, sitaki watumie Instagram, lakini nataka watumie website hii. Kwa hiyo kwa kutumia hii firewall ambayo tutakuwa nayo, inaweza kutusaidia kwa ajili ya kufanya hivyo vitu tofauti. So firewall nitayotaka kuelezea leo, kuna moja ambayo inaitwa IPfire. IPfire ni open source software ambayo ipo kwenye Linux base. Kudownload, kutumia hautohitaji gharama zozote, na hiyo IPfire inaweza ikafanya hivyo vitu vyote nilivyoelezea hapa, kama kucontrol traffic ambayo unatakiwa zitoke na ziingie, lakini vile vile unaweza kucontrol URL gani au website gani unatakiwa zipatikane au zipi zisipatikane, na masuala mengine tofauti unaweza kucontrol kwenye organization, na watu wakatumia internet vile unavyotaka wewe. So kwenye firewall kama ninavyokuambia ni open source software ambayo ni Linux based, just it act like a operating system, ni system software. Kwa hiyo kama ni operating system, itakuwa inahitaji upate additional computer ambayo ndani yake ndo utainstall hiyo firewall yako kwa ajili ya kucontrol hizo bandwidth na vitu vingine tofauti. Ila kwenye hichi pia kununua computer pia ni gharama sometime, kwa sababu unaweza kuhitaji server, na server najua ni computer ambayo iwe powerful kidogo, whatever is powerful sana, lakini iwe just is at least iwe na uwezo kidogo. Lakini kwenye hili unaweza ukasave gharama kwa kutengeza tu virtual machine. Na ninapozungumza virtual machine, hizi ni mashine ambayo unaitengeza kama utakuwa na kompyuta yako moja, hizo server yako. Ndani ya server yako ambayo unaweza unatumia kwenye organization au home au sehemu yote, basi ndani ya server unaweza ukatengeza virtual machine, yani ni kompyuta ambayo naweza nikasema haiwezi sio kama ni kompyuta nyingine ambayo unaweza ukaikamata ukaishika, lakini virtual machine au virtual computer ni kompyuta ambayo unatengeneza kwa kutumia specific program ambazo watu wameprogramming, na ikakupa feature zote za computer na ukaifanya ukatumia na ikafanya kazi kama physical computer nyingine ambazo zinafanya kazi. So today, kwa sababu somo letu ni kwenda kuzungumzia hiyo IPfire au firewall, vipi tunaweza tukatumia na vipi tunaweza kufanya configuration ili kusolve hilo tatizo la kucontrol traffic katika organization au sehemu yoyote ile as a IT manager. So by starting, tunaweza tukaingia kwanza kutafuta vipi tunaweza tukatengeza hiyo virtual machine. Kutengeza virtual machine, just unaweza ukatengeza kwa kutumia software ambayo inaitwa virtual box. Unaweza ukatumia virtual box au kuna VMware, lakini nahisi for me virtual box is a free. VMware kuna edition tofauti ambazo nyingine unatakiwa ununue na nyingine ziko free, lakini virtual box is a total free. So virtual box just is a special software ambayo inaweza kukusaidia wewe kutengeza virtual machine more than 1 2 3 up to unayotaka, yani unaweza kutengeza virtual machine 10 kwenye kompyuta moja na zote zikafanya kazi. So kikubwa kwanza tutahitaji virtual box kwa ajili ya kutengeza hiyo virtual machine yetu, ambayo virtual machine yetu ndani yake ndipo tutainstall hiyo IPfire. So kwa leo tutazungumzia vipi tunaweza tukatengeza virtual machine. Kwa virtual machine, kwa hiyo kitu cha mwanzo utahitajika kudownload virtual box, na kudownload virtual box utaingia tu kwenye web browser yote, then utaandika tu virtual box. Kishaandika virtual box, inaweza ikakupa option sasa ya kupata website ya virtual box ambayo inaitwa Oracle VMware Virtual Box. Utaingia kwenye hiyo website, then utakwenda kwenye sehemu ya downloads. Ukiingia kwenye sehemu ya download, virtual box
itakuwa ya mwanzo kabisa, ni latest version ambazo zimetoka, ambako utakuwa na VirtualBox 6.126 platform package. Hii VirtualBox ipo kwa ajili ya Windows host, ipo vile vile kwa ajili ya OS host, na vile vile ipo kwa Linux distribution. Kwa hiyo kama unatumia Linux utadownload VirtualBox kwa issue ya Linux, lakini kama server yako au hiyo sehemu ambayo unataka kutengeneza hiyo virtual machine, au wewe unataka hiyo sehemu unataka kutengeneza virtual machine ni computer ya Windows, let's say Windows 10, Windows Server, Windows 7, Windows 8, tutahitaji kudownload VirtualBox in form of Windows host. Just click, then it will start to download and show it will download until to complete. So we will wait a minute, na inategemea kutokana na internet yako. Kama internet yako iko vizuri haitachukua muda mkubwa kudownload, lakini kama internet ni kidogo haina speed hivyo, inaweza ikachukua muda kidogo, kwa sababu ni MB just MB 103 tu. Kwa hiyo sio kitu kikubwa, nadhani sasa hivi kinaweza kumaliza. Tunaweza tukakisubiria hichi kitu kika download. Baada kumalizika tukatengeza hiyo, tukainstall hii software, na kwa ajili ya hapo tunaweza tukatengeza sasa hiyo virtual machine ambayo ndani yake tunaweza tukaja tukainstall hiyo IPfire kwa ajili ya kukamilisha hilo lengo letu la kucontrol traffic za user ambao wanaweza kutumia internet yetu, au wanaweza kutumia internet kwenye organization au sehemu yoyote ile. Nadhani nimemaliza. Tunafungua nini yetu, then we'll start to install VirtualBox. This is a software, so virtual machine hii ni software ambayo itatusaidia sisi kutengeneza hiyo virtual machine. Kwa hiyo kuinstall, just right double click then run. After that we'll start to install. If in admin itakwenda next, then uta install, but kwa mashine yangu tayari nimesha install hii, kwa hiyo inaniambia mimi ni repair au remove. Lakini kama utakuwa huja install, itakuja option ya install, utafuata process next until to finish. Ukishamaliza utafunga nini yako, then itakuwa tayari umeshaingiza na itaonekana kama tunavyoona hapa kwenye desktop interface yako. So kutengeza sasa virtual machine, unatakiwa sasa ukliki virtual ile VirtualBox yako uliotengeza, una click mara mbili hapa, unafungua yani. Ukishafungua utakwenda kwenye new, then new itakupa option sasa ya kuchagua. Hapa utaandika sasa machine au computer name yako ambayo unayataka kuitengeneza. Kwa sisi kwa sababu tumesema ni IP firewall, kwa hiyo tutasema ni machine yetu ni firewall. Ile unaweza ukaita jina lingine lolote ile, firewall. Mimi nitaita firewall IP fire. Then utachagua location, but by default iacha hapo kwa sababu zote virtual machine zitaenda ku store, itakuwa zitahifadhiwa kwenye user wako, then VirtualBox. Baada ya hapo utachagua operating system gani ambayo unatengeneza hii computer, unataka itumie operating system gani. Sasa hapo unatakiwa utizame kutokana na requirement zako wewe. Je, nataka kuingiza operating system gani? Kama unataka kuingiza Linux based software, itabidi uchague Linux based software, lakini kama unataka kuingiza Windows based software, itabidi uchague Microsoft Windows. But kama tulivyosema mwanzo, IPfire ni open source ambayo iko Linux based software. Kwa hiyo hata tunapotengeneza hii virtual machine yetu tutakiwa tuichague nini? Linux. Then utachagua version yetu tutachagua tu, wewe unaweza kuchagua other, Oracle other, but that's tuchague Linux 2.4 64 bit, naweza tukachagua hii tu, then next. After hapo sasa, hapa ni memory size, na ninapozungumzia memory size ni size ya RAM yako, hii virtual machine ambayo unaweza kaweka ili kufanya hii computer iwe kidogo speed na nini. Unaweza kaweka at least memory size au virtual RAM yako ikawa ni at least
hata kama ni 1GB ya RAM, hata GB au MB 500, lakini at least kama kompyuta yako ina RAM kubwa kidogo, unaweza ukasema bana, mimi RAM yangu naweza nikaweka ni 1GB, ambapo 1GB sasa na MB 1024. Kwa hiyo RAM yangu hii virtual machine inayotengeza itakuwa na GB 1 ya RAM. After that recommended wamesema ni 128, lakini kama utaweka ndogo sana hata kwenye kuload yake inakuwa kidogo, inakuwa ni issue. Kwa hiyo recommendation unaweza kaeka hata 1GB au hata 512 MB pia inatosha. Then unakwenda kwenye hard disk. Vile unatengeneza hard disk, kuna do not add virtual hard disk, create a virtual hard disk now. Kwa hiyo sisi tutachagua hii iliyopo, create virtual hard disk now, then we create. After that VDI virtual disk image, una create virtual disk image hii ya mwanzo, then unakwenda sasa. Hapa kuna aina mbili, storage on physical hard drive. Either unaweza ukachagua dynamical or fixed. Dynamic anasema hard disk file will only use space on your physical hard disk as a fill up maximum fixed size through it will just. Tunaposema dynamically inakwenda kuchukua disk storage yako, physical disk storage yako kutokana na ukubwa ya ile program, ukubwa wa ile program. Kwa hiyo program kama itakuwa ni kubwa, program ina tuseme GB 2, itaenda kuchukua disk ya GB 2. Kwa hiyo program kila inapoongezeka, kama data na nini zinapoongezeka, na kule itaenda kuchukua dynamical. Lakini fixed unatengeza sababu hii mashine yangu itakuwa na fixed size hii hapa. Kwa hiyo hata mimi ningependelea pia, kama kompyuta yako kubwa zaidi, unaweza ukatengeza fixed size, just kwa kuclick fixed size, then ukaspecify fixed size yako. Inategemea na kompyuta yako hivyo, lakini kwa IPfire tunataka kutumia, ningependa recommendation ingekuwa at least GB 15 up to GB 20. Unaweza kuweka GB 20 kama disk yako, kompyuta yako ina storage kubwa kidogo. Unaweza kuweka GB 20 zako, kaeze nini fixed disk size, zao unakwenda kwenye create. Here it will take a time create a fixed domain, just inakwambia ni dakika 2, lakini nakwenda sasa. Hapa inategemea na speed ya internet yako na vile vile speed ya processor ya kompyuta yako. Kwa hiyo kama processor itakuwa kubwa, hii kompyuta ambayo umetengezea inachukua muda mdogo, lakini kama hivyo itachukua muda mkubwa kidogo. Kwa hiyo unaweza tukastop kidogo hapa kwa ajili ya kuisubiri imalizike, then tukaendelea. Sasa kama tunavyoona hapo, sasa virtual machine yetu tumeshaitengeza, imemalizika kabisa. Na ukitizama hapa inakuonesha sasa virtual IP nini, jina letu tuliloweka pale ni firewall IP, lakini mashine yetu inatuambia sasa hivi iko turned power off. So tutakwenda kwenye setting, then kwenye setting tutaenda kutizama vitu tulivyoweka, ambayo tunaenda kwenye system, tutaona sasa motherboard yetu, processor yetu, accelerator. Lakini tukija kwenye storage tutaona hivyo vilivyo. General ipo hapo, advanced file jina lake, advanced description nini, system yako, motherboard, processor, itakuonesha processor yako hapo, SQL nini, yani kila kitu kina kuonesha ambacho umetumia. Kwa leo nadhani tutafikia hapa. Next video itaonesha sasa jinsi gani ya kuinstall, jinsi gani ya kudownload hiyo sasa IPfire, na then to install kwenye virtual machine yetu, na tufanye configuration kwa ajili ya kucontrol bandwidth na vitu vingine kwenye internet yetu au kwenye local area network yetu. Asanteni sana na tutaonana kwenye video inayokuja.